kusaidia lakini haukujali. Nyasaye nochano Marko nyito ne okide. Kurudia dhambi tena. Ai doki doki richo kendo. Na wana wa Israeli wakagundua kwamba wao walikuwa wametupa nje, wakamrudia Mungu na wakapandikizwa tena. Teka nyithindi Israeli fanya nigi negitetimo richo basi kidoki nyasaye modo kopidhi kendo. Bwana Yesu asifiwe. Opakruthi esa hii. Asa tunafika pale pale ambapo tulisoma pale. Koro wacha peka mane wasomo kacha. For I do not desire brethren that you should be ignorant of this mystery. Wetena okadwar ni ubed ka ukiatien wach mopondo ni. Lest you should be wise in your own opinion. Adwaro ni uwinji tiende wach mopondo ni mondo kik ukauru ni uriek moloyo kaka uchal. The blindness in part has happened to Israel. Just interpret. Jo Israel kon chimoko kon tielo se mi chunjo dok matek. Until the fullness of the Gentiles has come in. Nyaka chof kar kwan mowinjore mar joma ok jo Yahudi donji. Sasa Mungu atendelea kupandikiza. Sasa hilo medo pith chomo kamano. Alafu ikifika mwisho. Ka chopo giko. Mtu wa mwisho mwenye alikuwa amepanga kama ni huyu wa mwisho. Ngat mogi ko biro wacho ni mai jalo mogi. Atafunga mlango. Obiro lodha. Alafu wale waliobakia nje. Ka jojo mado ngoko. Wataenda katika ziwa la moto kuchomeka milele. Hivyo ndio taro mara machi mbona mingi wangu mwenye kachi. Ameendelea kusema katika aya 26. Wadhi nyime kwa wache matina prario gauchie. Kama so shall all Israel be saved as it is written. The deliverer will come out of Zion and he will turn away ungodliness from Jacob. Kendo kamano Israel ibiro war mana kaka ondiki niya. Jawar no biko a Zion eno riem richo akuom Jacobo. Verse 27 says, and this for this is my covenant with them when I take away their sins. Kendo mae singruok na kodgi ka anagol richogi. Hapo ni muhimu zaidi tuelewe mambo haya. O mara ni maduong' ahinya mbona mewawinji wechegi? Ya kwamba Mungu si mchezo. Ni Nyasaye ukentugo. Hata kuangalia uendelee kutenda dhambi tu akuache. Hata kwa onoko mingi kimeno timo richo kwa wewe. Atakufungia nje. Obiro loro ni yoko. Atakufungia nje. Obiro loro ni yoko. Hata Mungu huchoka. Hata Nyasaye bende hol. Eh? Mwema mazako. Kwa maana ngisinya wadu. Hata Mungu huchoka. Hata kama neema imeisha. Nyasaye bende hol, kingwana bende urumo. Neema huisha alafu hukumu unaanza. Mwana bende rumo kaito kumcha kore. Kumbuka andiko. Pardiko. Katika Ejo Hibrania. Aya sura 9 aya 27. Ochiko madango matenda parko la bilio. Nasema? Ocho ni? Baada mtu kufa tu mara moja anaingia katika hukumu. Baada ngato thoni itodonje kum. Mtu anaaga dunia mara moja hukumu tayari. Ngato thoni itochakodonje bura. Kwa hivyo Mungu pia huchoka. Kwa maana Nyasaye bende ho. Amekufanyia neema muda mrefu. Useti mbona ngono kwa mkile mara bora. Na wewe katika dhambi. Toini ndiye dhani imekodri. Anakutendea neema mpaka anakupa nafasi ya kutubu tena. Otimo ni ngono mithulo malo krokedo. Kila wakati nabii anatuambia kwamba everybody wants to receive the Lord, please just repeat this prayer. Kiruna nyanja nabi manya sasa sio ninyi atakata bado doki ruoti yenu anualamo ni. Tunarudia bado tunarudia dhambi. Wanualamo kero forodo kadoki. Tunarudia dhambi na tunarudia ombi la toba tunarudia katika dhambi. Wanualamo loku ruoti wadao kericho. Neema huisha. Wanarumo. Neema hufika mwisho. Wanachopegiko. Siku moja neema haitakuwa. Ngono kunobedi. Maana Mungu pia atakuwa amechoka nawe. Kenya sasa inobedi kol kol. Jihadhari na dhambi. Bedi motan kod richo. Dhambi ni mbaya. Richo rach. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Opakro tiesa hinya. Ni muhimu kukwambia ukweli. Engima duongishe ni. Kwa siku mmoja ukikosa kuingia. Ni chengo mara chel kao kidonjo. Hautakonyeza kidole kwa mtu. Okinisie mngato. Hata mtu atakonyeza kidole. Hata ana uone okinisie mngato. Bwana nilikwambia ukweli. Nikaita wacho ni yeye. Kama tubu utoke katika dhambi. Kilo krimo ni wongi richo. Hata mimi najiambia ni tubu nitoke katika dhambi. Hata uone misara na lokra moda wongi richo. Najiambia pia jihadhari na dhambi. Hata mimi pia nimeshikilia mashangu mkononi. Kata benda mtingo ngima nae lueta. Kama mimi pia sitaki nini kachomeka jehanamu. Angise ni anawa kwa duwani maradia wange tero marumachi. Siku moja mimi pia nataka niingie mbinguni. Chie mwana chila benda duwana mwana biyadea donji polo. Mwulize mwaza kwa chie wataka kuingia jehanamu. Benya wa nipe idu maradia tero marumachi. Mwulize mwaza kwa chie wataka kuingia jehanamu. Benya wa nipe idu maradia tero marumachi.
Tungesoma Daniel lakini sasa zangu zimeisha. Dewa somo Daniel usiche na rumo. Maana mimi huchunga saa. Ikechana rito saa. Kama saa 1:30. Angisa usabiru ginusu. Kwa ni muhimu zaidi. Kwa maana ni kima duunga henya. Utafakari mambo haya. Mwani paa kumwe cheki. Amen. Amen. Soma pia. Sombende. Kwa Joshua. Bukumari Joshua. Moja. Achie. Haya kumina, haya nane. Aboro matindo. Hato kiazia saba ni sawa. Kata kichake abiri umenebele. Lakini nenda kajisome. Tothithi somi ni uonu. Na hili neno na torati lisiondoke machoni pako. Tawachichiki na kikuwoge pachi. Itafakari usiku na mchana. Ipari uriyo chienguti yenu. Ndipo utakapo ifanikisha njia zako. Eka yore nino beri kare. Na ndipo utakapo sitawi sana. Kedeka ini beri machungo tegno. Haa, utakapo sitawi. Utakapo sitawi. Ndipo utakapo sitawi sana. I need correct interpretation. Kedeka ibiro di njime mabere. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ompakro tiesa inya. Ni muhimu. Eniki maduwa. Maisha yako. Mono mingima ni. Yanawiri mbele za Mungu. Odi njime mabere njimnya sana. Munga kama kazi ya mpinga Kristo. Karitichi ya pinga Kristo. Ni kutufanya sisi tufanya dhambi. Eni marmiyo watim richo. Ukifanya dhambi. Kitimo richo. Unamtegemeza mpinga Kristo. Igero ya pinga. Unamtegemeza. Isiro ya pinga Kristo. Unamsupport, unamtegemeza. Isire. Namtegemeza yeye. Isire. Ukiacha dhambi. Kiweo richo. Unamtegemeza Bwana Yesu. Isiro Ruth Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Opakro tiesa hii. Kwa hivyo tusimame kwa upande wa Bwana Yesu. Kwa maana wachuko Ruth Yesu. Tumkatae shetani na mambo yake. Watamreja chini kiyurne. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Opakro Ruth Yesu. Mwambie mwanzo kwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa Ruth Yesu opaki. Opaki Yesu. Sisi ni watoto wa Mungu. Hakuna mtu aliye ni lazimu kuokoka. Wanwani tinya sayo nge ngano maana chuna mwana wara. Nawe je? Toita ulazimisho. No chuni. Nani ulazimu? Eni nga maro chuni. Sivichagulia mwenye? Dogni yero ini uon. Eh? Basi simama kidete katika wokovu. Koro chungu matengino kwa mwaro. Ili kwa matuenda mbinguni. Mada miwadhie polo. Anga mwanesha napo tuangalia. Makarakaru uthiesu ngewa. Yeka jihisi fahari. Tembeno winyo mabe. Ajihisi fahari. Ajione kama mefanya kazi. Oneno ni embeno tiyo. Hallelujah. Hallelujah. He'll be proud in a way. Obiro bedo gi chuny maber yo moro. To tell the devil, look at my people. These are my people. Mondo gisi ne jogi magi joga wuon. These are my own. Magi joga wuon. They're washed by my own blood. Maluoko gi reba wuon. These are mine. Magi meka. They cannot touch sin. O genyal mulo richo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kakuru thiesa hinya. Ni muhimu. Eni kima duunga hinya. Tusimame imara. Mwana wachumba tegino. Kwa wakofu. Wa ruo. Wata ni kuambie. We mwana nisi. Hakuna yojote utakacho pata duniani. Onge kimora mwana mibiro yude pin. Shetani hana chabwerere. Chino onge kikiri nono. Utalipa. Ibiro chulo. Utalipa kwa magonjwa. Ibiro chulo kwa mtuoche. Utalipa na kwa pesa. Ibiro chulo nyaka kwa mpesa. Utalipa kwa kuchomeka jehanam. Ibiro chulo kai wangia machi. Ni muhimu. Eligi maduwa. Mimi nawe. And call in. Tuzingatie wakofu. Mwana miwarituaru. Ilipa watu simame imara. Mwana miwachungo tegno. Ya kama tumfurahishe Bwana Yesu. Mwana miwamoruth Yesu. Oh. Oh. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, pakro thiesa hinya. My desire. Dwaro mara. My desire. Dwaro mara. Is to see the Lord, is to see the whole world. Eni mwana miyane ruth. Bowing down before the Lord. Epe nyingi maka kulo reji mwot. And declaring that he is the Lord. Kedu kagi lana niyane ruth. He is their savior. Niyereja war margi. Just rise up and just tell the Lord something. Ah, ma, lomo nyingis ruth nyasayi. Just tell the Lord something little. Nisa kisa ruth ki moro mati. Just tell the Lord something. Nisa ruth ki moro mati. You can even